Hello na karibu sana kwenye Gure Media once again. Na this time tunamzunguzia msanii Willy Pose ambaye hivi majuzi amepatikana kwenye ni kama ni scandal hivi, ni kama ni nini kidogo hivi, ni kama anaulizwa ana slide kwenye DM ya msichana mmoja ni super wake. Tunamzunguzia manjunkie, popular YouTuber mmoja wao mkali sana, na tukiangalia vizuri sana pia tunaona ni kama wana share DM pale kidogo kidogo, ni kama kuna mambo yamechemka kidogo, ni kama kuna maswali yanaulizwa hapa na pale, ni nini Willy Paul anafanya kwenye DM ya msichana wake manjunkie. Kini pia tukizungumzia mzani Willy Paul kutokea Kenya, naona ni kama ni msanii ambaye ameonekana kuwa na kiki mingi. Je, tunajiuliza maswali 1, 2, 3, ni mbwembwe, ni kiki, ni the anajaribu kupromote ngoma wake mpya ambayo ulitolewa yes, ama ni ngoma nyingine anajaribu kuidondosha hivi karibuni? Hilo ni swali ambalo hatujaelewa vizuri, kwa sababu Willy Paul tunavyomjua kabisa ni msanii wa mbwembwe mingi sana, ana kiki mingi sana. Na hiyo kambu tujaribu kushare kwenye comment section pale, tuene tuelezane. Je, ni kiki ama ni ukweli msanii Willy Paul amejaribu kuslide kwenye DM ya msichana huyu? Na ukiangalia video vinavyo happen hivi, ni kama ukiangalia ni kama sijui ni kama msichana anajaribu kuingia box, ama ni vile anakazia kidogo juu ameona kuna mwanaume wake hapo juu. According to that recording, naona ni kama the girl is leading Willy Paul into this. So the question is, je, msichana mwenye pia alikuwa anamtaka msanii Willy Paul, ama ilikuwa tu ni kipindi? Asanteni, follow us, subscribe, click that button, and let's share more to get your following updates, entertainment and news. Asanteni sana.